Rais Muhando asubuhi ya leo ameamkia kuwashangaza wengi baada ya kushare post kupitia mtandao wake wa Instagram, video ambayo alikuwa anaonekana akiwimba wimbo wake mpya akilia, na ujumbe ambao aliuandika ni ujumbe ambao umewafanya wengi sana kujiuliza maswali mengi sana kule mitandaoni, kwa sababu baada ya kushare hii video clip alichokiandika ni Yesu nitendee, Yesu nitendee, ombi langu mwaka huu nataka nipate mume mzungu mwenye hela. Unaweza nitumia challenge yako au ombi lako kupitia WhatsApp. Okay, sasa Rais Muhando aliandika huo ujumbe, lakini umewakuta wengi sana wakizungumza kule mitandaoni baada yake kudai kwamba basi anamtaka mzungu mwenye hela na huu mwaka basi lazima apate. Huyo ni Rais Muhando. Lakini sasa Wakenya wengi wamezungumzia hilo kupitia mtandao wa Facebook lakini pia Instagram, na nitakuwa nakusomea baadhi ya comments ambazo watu wengi wamezicomment. Of course unafahamu Kenyans have no chills. Lakini kabla ni kusome hizo comments, niambie wewe kutokana na huo ujumbe wa Rais Muhando wewe unauchukuliaje? Kwa sababu unafahamu pia hapo jana imetokea kwamba kuna blogger fulani ambaye alizungumza baada yake kuwa accused ya kwamba alikuwa naye kimapenzi. Anyway, mtazamaji wa Swift Media, wewe unachukuliaje kile ambacho Rais Muhando amekizungumza mwanzo kinawafanya wengi sana kuzungumza sasa hivi eti kwamba anadai mume mzungu ambaye ana hela? Du jamani. Ebu nisomee comment hapa. Kuna Lucy ambaye anasema enda kwenye Tinder wengi. Sijaelewa amemaanisha kipi huyu. Lakini pia kuna comments zingine hapa kutoka kwa Omwami anasema eti mapenzi bila pombe ulisikia wapi? Solomon anasema hapo kwa mzungu ndipo ringtone amepoteza amepotezea a bet. Mwingine hapa anasema even you Rais Muhando, honestly some of you dada zangu you have become so strange in setting standards. Mwingine anasema all the best with our sister Siokau. Mwingine anasema good prayer with wrong request. Sijamuelewa huyu. Mwingine anasema eti mzungu maybe ringtone can marry you because you are a song and education like him. Anyway, wewe mtazamaji unachukuliaje hayo? Niambia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata updates kama hizi kila wakati.